بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم هو وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم ينفق في الصور فتأتون أفواجا إخواني في الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون لغزانكم كتك إيمان Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimuendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusia ni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana kuhusiana na faraidhul udhu na vile vile sunanil udhu na vile vile makruhate. Tutakumbushana takriban vitu vitatu. Faraidhul udhu, faradhi za udhu. Faradhi za udhu ni ngapi ndugu zangu katika imani? Faradhi za udhu tutakumbushana, na vile vile sunna zinazopatikana katika udhu ni zipi, na vile vile mambo ambayo ni ya karaha yatakiwa Muislam ajiepushe na mambo hayo ni mambo gani. Vile vile tutakumbushana ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni ya kwamba hata ukisoma katika vitabu vya fiqhi wanakuambia furudhul udhu sita, furudhul udhu sita, watu wanaimbishwa watoto furudhul udhu sita, faradhi za udhu ni sita. Kwa maana katika udhu kuanzia mwanzo hadi mwisho yatakiwa takriban mambo sita yawe hadhir yapatikane ndugu zangu katika imani. Jambo la kwanza katika hizo faraidhul udhu, katika mambo ya nguzo za udhu, ni jambo la kwanza ghasulul wajhi maratan wahida, ni kuosha uso mara moja. Unachukua maji unaosha uso mara moja, kitendo cha kuosha uso mara moja, hii ni faradhi. Na uso ndugu zangu katika imani yatakiwa mwanzo wa nywele mtu anaosha mpaka na sehemu za ndevu zote hizi zinaingia, yote inahesabika ni uso, yatakiwa unaosha mara moja. Ndugu zangu katika imani, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika surati Al-Maida katika aya ya 6 ya kwamba faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Kwa hiyo ni wajibu, ni lazima kuosha uso wakati wa kutawadha ndugu zangu katika imani. Yeyote atakayeswali hali ya kuwa hakuosha uso wake na uwezo wa kuosha anao, swala yake itakuwa ni batil, haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile na katika kukamilisha hiyo faradhi ya udhu, akaeleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kaipokea al-Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake, anasema mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyastanthir, atapotawadha mmoja wenu basi aweke maji mdomoni alafu mwingine yapandishe puani alafu ayatoe. Kwa hiyo katika kutawadha usoni, mdomoni pamoja na mapuani, vyote vinaingia katika uso, na hii ni katika mambo ambayo aliyaweka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika kufafanua aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ndugu zangu katika imani ni jambo la ghaslul yadaini ila almirfaqaini, ni kuosha mikono miwili hadi kwenye kongo mbili za mikono. Na kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Maida kwenye aya ya 6 ya kwamba
wa aidiakum ila almarafiq, naosheni mikono yenu hadi kwenye kongo mbili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa kitafsiri aya akazidisha mpaka juu kidogo kwenye al-abdi. Kwa hiyo atakiwa Muislamu wakati wa kutawadha yatakiwa maji yafike huku juu kama alivyofanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, jambo la tatu katika faraidhul wudhu ni mashu ra'si min aljabhati ila alqafa liqawlihi ta'ala wamsahu bi ru'usikum. Katika surati al-Maida katika aya ya 6 aya ya udhu anasema Allah subhanahu wa ta'ala wamsahu bi ru'usikum, napakeni vichwani mwenu. Kwa kichwa ndugu zangu katika imani yatakiwa mtu apake na sio kuroweka kichwa, unachukua maji unajimwagia kichwani, hapana. Ni tofauti na kwenye mikono au na kwenye uso. Kichwani ndugu zangu katika imani yatakiwa mtu apake. Na kuna makosa ambayo yanapatikana katika udhu kama tutavyokuja kukumbushana baada ya kumaliza hizi faraidhul udhu 6. Kwa hiyo yatakiwa kupaka, na tutaonyesha insha Allah namna ya kupaka ni kuanzia wapi hadi wapi kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Jambo la nne miongoni mwa furudhul udhu ndugu zangu katika imani ni ghaslu ar-rijlaini ila al-ka'baini, ni kuosha miguu miwili hadi kwenye fundo mbili. Na kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, unazidisha kidogo juu ya fundo mbili. Na hii ni aya Mwenyezi Mungu aliposema ndani ya Qur'ani katika surati al-Maida katika aya ya 6 aya ya udhu ya kwamba wa arjulakum ila al-ka'baini, na miguu yenu miwili hadi juu hadi kwenye fundo mbili. Haya ni mambo manne. Jambo la tano ndugu zangu katika imani, at-tartibe, mpangilio. Ni sharti, ni faradhi, ni nguzo katika udhu. Mpangilio kwa maana mtu anaanza kuosha uso, akimaliza uso anaosha mikono miwili, akimaliza kuosha mikono miwili anapaka kichwani, akimaliza kupaka kichwani anakwenda kwenye miguu miwili, anaanza na mguu wa kulia na anamalizia na mguu wa kushoto kama aya ilivyoeleza, na ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la sita ndugu zangu katika imani miongoni mwa faradhi za udhu ni almuwalat. Almuwalat ni kule kufuatanisha. Kufuatanisha katika kuosha. Umeosha mkono wa kulia. Ukimaliza kuosha mkono wa kulia, kinachofuata ni kuosha mkono wa kushoto. Sio umeosha mkono wa kulia alafu unakaa dakika 20 unaongea, unaanza unakula, ukimaliza kula unanawa umeshiba, ndio unakuja unamalizia mkono wa kushoto, haifai. Hii sio mulawamo. Almuwalat sio kufuatana huku. Kwa hiyo ukimaliza mkono wa kulia moja kwa moja unaosha mkono wa kushoto. Ukimaliza mguu wa kulia moja kwa moja unaosha mguu wa kushoto. Hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Sasa katika kutawadha ndugu zangu katika imani, kuna mambo ambayo ameyaeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuna mengine ambayo ameyafafanua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muislamu unachukua maji unaanza kutawadha. Na dua ya kutawadha ndugu zangu katika imani ni kusema bismillah. Hakuna dua nyingine tofauti na bismillah wakati wa kuanza kutawadha. Ikiwa maji yapo kwenye birika au kwenye sifuria au unatawadha kutumia bomba, unafungua unaosha moja kwa moja. Bismillah. Ikiwa ni kwenye sifuria au kwenye jagi unamimina pembeni, unaosha vitanga viwili mara tatu nje ya chombo. Ukimaliza unaruhusiwa kuingiza mkono ndani ya kile chombo. Unaingiza mkono au unamimina pembeni, unaweka mdomoni pamoja na kupandisha puani mara tatu.
sio umeweka mdomoni mara moja umetema, mara mbili umetema, mara ya tatu umetema, ukishamaliza mara tatu mdomoni ndio unakuja puani mara moja, mara mbili, mara tatu. Hapana, maji utakayoweka mdomoni mengine unaacha kidogo, unapandisha puani. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ukishamaliza unaosha uso, ndevu zako zikiwa ni ndogo, ngozi ya ndani inaonekana, yatakiwa wakati wa kutawadha maji yafike kwenye ngozi. Ikiwa ndevu zako ni nyingi, ngozi ya ndani haionekani, wewe itabidi wakati wa kutawadha maji manake kufika ndani inakuwa ni vigumu, lakini unatakiwa ufanye tahlili, upitishe mikono maji yaingie ingie kidogo. Umemaliza kuosha uso mara tatu, unakuja kwenye mikono, unaosha mikono mara tatu. Tena wakati wa kuosha kuna baadhi ya watu wanajifanyia tu hivi moja, mbili, tatu. Hili ni kosa. Yatakiwa wakati wa kuosha mkono, yatakiwa tena maji yafike hadi huku. Mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Umemaliza mara tatu, kinachofuata nini ndugu yangu katika imani? Unapaka kichwani. Katika kupaka kichwani kuna makosa ambayo baadhi yetu tunayafanya. Ima ni mwanamke anatawadha nyumbani au ameenda msikitini, unakuta anapandisha shungi yake, anapaka moja, mbili, tatu. Hili ni kosa. Haifai. Huu sio udhu aliofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaelekeza vipi ndugu zangu katika imani? Baada ya kuchukua maji, yale maji unayaacha, mikono itakuwa ni mubaddala, mikono itakuwa na maji maji. Sasa unaanzia hapa mwanzo hapa wa nywele hapa, unapeleka mikono miwili hadi nyuma huko kwenye kichogo. Ukishafika huko nyuma huko, mikono tena unairudisha mpaka mwanzo ulipoanzia. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ukishamaliza hapo, usichukui maji mengine, yale yale mabaki baki ya maji unaweka vidole kwenye masikio, unapitisha mara moja tu. Ukishamaliza unaosha miguu, mguu wa kulia na mguu wa kushoto, na jitahidi upitishe kidole katikati ili maji yafike katikati ya vidole. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislam, kuna sunna za udhu, sunanil udhui. Sunna za udhu ni nyingi ndugu zangu katika imani. Kwa kukumbushana tu, kutawadha zaidi ya mara moja ni sunna. Kwa maana faradhi unaruhusiwa kutawadha mara moja mara moja. Lakini ukizidisha zaidi ya mara moja inakuwa ni sunna ndugu zangu katika imani. Vile vile mtu ukiwa na ndevu nyingi ukipitisha mikono hivi ni katika sunna. Vile vile dua baada kumaliza kutawadha ni miongoni mwa sunna. Na kusali rakaa mbili baada ya udhu vile vile ni sunna. Kwa hizi ni baadhi ya sunna za udhu ndugu zangu katika imani. Au vile vile kupiga mswaki kabla ya kutawadha au wakati wa kutawadha, vile vile ni katika sunna ndugu zangu katika imani. Kuna vitu wanaita makruhati swala, yani kuna vitu ambavyo ni karaha, makruhati udhu, vitu ambavyo ni karaha wakati wa udhu mtu kuvifanya, haipendezi. Miongoni mwa mambo hayo ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni ya kwamba al-udhu fil makani an-najis, ni mtu kutawadha sehemu ya najisi. Unajua sehemu fulani kuna najisi, basi usitawadhi hiyo sehemu kwa kuhofia wakati wa kutawadha, wakati maji yanadondoka chini huenda kakurukia katika mwili wako ukawa na najisi bila kujitambua. Kwa hiyo haipendezi Muislamu kutawadha au kutawadhia sehemu ambayo ni ya najisi. Vile vile kuzidisha kutawadha zaidi ya mara tatu, kwa maana umeosha mkono mara moja, mara mbili, mara tatu, tena mara nne, mara tano, israfa haifai. Haliko thibiti ndugu zangu katika imani. Yatakiwa Muislamu ujiepushe, ni karaha, ili jambo halifai kutawadha zaidi ya mara tatu kwenye kiungo kimoja. Na vile vile katika mambo ambayo ni miongoni mwa karaha ni al-israfu fil ma, ni Muislamu kufanya israfu katika maji. Yaani kuna baadhi ya watu wakifika kwenye bomba, wallahi bomba anafungua hadi mwisho, maji yanadondoka tu, yanatoka tu. Yaani kitendo cha yeye kutawadha yale maji kwenye mikono yale, yani yanaotosha watu wanne kutawadha namna maji yanavyotoka kwa wingi. Yatakiwa ndugu zangu katika imani tumuokopeni Mwenyezi Mungu kutokana na hii neema ya maji, tusi tunafanya israfu.
Kwa hiyo na vile vile wanasema katika karaha ni mtu kutawadha maji ambayo mwenzake ameyaacha wakati alikuwa ameweka mikono mle ndani. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo wameeleza wanachuoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe tunatawadha kama alivyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na makosa yanayopatikana katika udhu tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.